wabunge wanawake Keopa na ambao wamekuwa tu wakitoa hisia zao tofauti kuhusiana na kifo chake mwanariadha huyo. Na baraza kuu la taasisi ya kubuni mtaala wa elimu nchini KICD sasa linasema kwamba litaangazia mbinu za kuleta suluhu kama njia mojawapo ya kutayarisha wanafunzi kwa maisha ya siku za usoni. Afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo Charles Ong'ondo pia amesema kuwa wanatazamia kuweka mikakati mipya ambayo itaangazia lengo ya serikali ya bottom up na changamoto zinazotokana na hali ngumu ya kiuchumi. The main task we have during these days is to review the implementation of the 2020-2025 strategic plan. That means we are looking at successes, we are looking at the challenges, we are identifying what we could do better. But next is to consider a strategic plan for 2023-2027. The reason is to align the new strategic plan to the bottoms-up economic transformation agenda, the rallying call for the new government, and of course to input other parameters that have come in. The developmental socio-economic challenges that the country is facing. The council has graciously accepted that we can also take time to look at some policies that have been outstanding and which are critical to enhance efficiency, efficacy of the institute's mandate, and this will include the educational broadcasting policy, the audit charter, and also a look at the complaints. How do we arise as a result of matters that edu channel? So we want to thank council for finding time off their busy schedules to be able to do this. We are getting guidance. The institute will be on the right trajectory to make progress. Na kwa sasa, mtazamaji, miungano ya wahudumu wa